nilipenda na niliposikia kwamba mnafanyia Gairo, mimi nilifurahi sana. Sasa yule mkuu wa mara sio atafanyia wapi? Sio atafanyia holi au wapi? Kwa hiyo mimi nimeifurahia sana hii moto, na kama nilivyosema ni kweli umekaa 5 years hujawahi kuandika andiko. Si ndio? Kweli changamoto hiyo. Changamoto hiyo. Kwa sasa twendeni tukabobee kwenye maeneo haya. Lakini lingine ambalo ninawaomba, imarisheni sana ufuatiliaji na tathmini. Yaani kuanzia kule kwenye halmashauri zetu, ninaomba ndugu zangu mlioko kule, yaani mradi usije ukafika nusu alafu hamjafika. Kwanza mradi wakati unaanza muwepo kwa ajili ya kutoa ile knowledge ya kwamba huu mradi unatakiwa uwe hivi. Especially ile miradi ambayo inaanzishwa na wananchi. Kwa sababu wakishakosea tu pale mwanzo, maana yake kila kitu kimefanya nini? Lakini tukiimarisha kwa ajili ya habari ya ufuatiliaji na tathmini, tukaimarisha kwa ajili ya kufuatilia miradi ambayo tunaletewa fedha nyingi kwa ajili ya kuitekeleza, maana yake miradi hiyo itakuwa bora na itakuwa na value for money. Ukaguzi wa mtu yeyote atakapokuja atatusifia, lakini maana yake generation yetu ya Watanzania watadisi kitu ambacho kiko bora na kitaendelea kudumu kwa muda wa miaka ya kutosha sana kwa ajili ya halmashauri zetu. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tulipokuwa tunawaaga viongozi wakati wa maandalizi kwamba tutafanya semina hii Gairo, mwanzoni hawakuelewa hivi, lakini baadaye tulipokaa nao na kuwaelewesha, wakasema anyway sawa, naona kama kuna kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kukubali maombi yetu, lakini pia kwa kuwaruhusu wataalamu hawa kwa muda wa siku 3 kuwa pamoja nasi. Tumejifunza mengi kwa sababu nilichogundua si kwamba halmashauri hazikuwa zinataka kuandika maandiko yenye tija, lakini pale walipokuwa wanafikia ndio uwezo nao umefikia hapa. Kwa hiyo ninaamini kwa mafunzo haya ambayo wameyapata, tunatarajia kuona mabadiliko makubwa. Na dhani tutakapokuwa tunamalizia baadaye, tutaongea mengi ni namna gani sasa tunatoka hapa tulipo kuendelea mbele. Kwa hiyo tunakushukuru sana nawe kutenga muda pia kuja angalau kuona kitu gani kinaendelea hapa Gairo. Kwa kweli tumefarijika sana kukuona. Kwa niaba ya wenzangu wote tuombe tu sasa hivi kama nilivyosema, tumefungua njia sasa mafahamiano na mambo mengine. Kwa hiyo usishangae sasa wataalamu kidogo wataanza kupigiwa simu sana kuomba msaada pale ambapo wenzetu watakuwa wanapata changamoto kwenye uandishi wa maandiko yao. Tunakushukuru sana mkurugenzi.